Kenya kwanza huko. Tutapeleka. Nataka mjue kutatokea mambo ya ajabu Kenya hii. Wakenya wamechoka. Gen Z vijana wakauawa. Hivi tunavyozungumza. Na nyinyi Mombasa mletia pora, tuwapongezeni vijana wetu wa Gen Z Mombasa. Mombasa Kenya kwanza huko. Tutapeleka. Nataka mjue kutatokea mambo ya ajabu Kenya hii. Wakenya wamechoka. Gen Z vijana wakauawa. Hivi tunavyozungumza. Na nyinyi Mombasa mletia pora, tuwapongezeni vijana wetu wa Gen Z Mombasa. Mombasa.